Prabhu namimita kusukuru. Hallelujah. May ponya oya. Toka kwako Yesu, itainua macho yangu, nitazame pande zote, msaada wangu watoka wapi? Unatoka kwako Yesu, sema Yesu. Tumaini huyu Yesu, yeye
nakupa pia wewe imba Yesu Yesu wangu umeiponya roho yangu asante Yesu wewe kweli ni wanja na mimi nita kushukuru imba Yesu Yesu wangu Yesu asante kwa ndoa asante kwa wazazi Asante kwa mama yako baba asante kwa kimaa Asante kwa uhai Mungu wetu asante kwa neema yako baba Mama yangu si kwamba sisi ni wazuri bali wewe baba Si kwamba sisi tunapendeza Mungu wetu Si kwamba mimi ni mzuri zaidi ya wengine baba Asante kwa neema yako Mungu wetu Asante kwa kibali chako Mungu wangu Asante kwa upande umeninacha baba yangu. Asante kwa huduma uliyoka ndani mwetu baba. Worship you all you Lord. Exalt your name this morning for there's none like you my Father. We adore you for you are worthy and you are holy Lord. Receive all our praises this morning my Father. Father we exalt you and we honor you Lord. For you are worthy Jesus for the goodness you have given us my Father. The words it Lord. Father, we bless your name. Father, we honor you. We exalt you, Jesus. Kama ingekuwa wewe, tungekuwa wapi, Baba. Kama ingekuwa wewe, tungetoa wapi watoto, Yesu. Kama ingekuwa wewe, tungetoa wapi kazi, Mungu wangu. Asante, Baba, kwa neema yako. Asante kwa ukuu wako, Mungu wetu. Uinuliwe, maana unaweza. Asante, Baba. Kushukuru Yesu wangu umebadili historia yangu wewe kweli ni wajabu na mimi nita kushukuru imba Yesu Yesu wangu asante baba Asante kwa kubadilisha historia Wewe kweli ni wajabu Na mimi nita kushukuru Unajibu maombi Wewe ni Mungu usikiaye maombi yetu Mama tunapokuita unatujibu kwa wazi baba Mama tumekuja hapa na matarajio siku ya leo Mungu wetu Baba tunaamini hatutarudi jinsi vile tulivyoingia hapa baba. Mama wewe jinsi vile unavyojibu maombi baba tunakuamini. Baba tunaomba ukajibu maombi yetu siku ya leo. Hilo ndilo ombi letu baba. Oh Yesu, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwema. Wewe ni mkuu. Wewe ni zaidi ya miungu. Hakuna aliye kama wewe baba. Oh, yupo Mungu mbinguni. Anayejibu maombi. Anayesikia maombi yetu. Anayejibu kwa wazi. Hallelujah. Father, we thank you. Oh. Hallelujah. Oh, yes. Wewe unajibu maombi. Santa, I worship you, Santa. Hallelujah, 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 hallelujah.
sikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu napomba. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibuye. Tunapomba asikia maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Tunapomba tunapomba anasikia kwa wazi, anajibu maombi yetu. Haleluya. Tunapomba anasikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibuye. Tunapomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu we. Yupo Mungu asikiae maombi. Yesu anajibu maombi. Yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Ayajibu. Ako tayari kusikia maombi yako asubuhi ya leo. Ako tayari kujibu. Just call out to him this morning. Tell him your desire this morning. For he's listening. He's ready to listen to you. Yupo Mungu mbinguni, anajibu maombi, anasikia. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Church, sing with me. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba
Tunasikia anajibu Tunapoomba asikia maombi yetu Tunapoomba asikia anajibu Tunapoomba asikia maombi yetu yupo yupo Mungu mbinguni asikia maombi yetu tuko tayari kujibu jukumu lako tu muombe asubuhi ya leo umwambie vile unataka atakusikia atakujibu asubuhi ya leo yuko tayari kukusikiza Tunapoomba Tuko chini ya miguu yako asubuhi ya leo. Tunapoomba. Tunakuita Mungu wangu ukatembee katika familia zetu Baba. Ukatembee kwa watoto wetu Mungu wangu. Baba tunakuomba Mungu wangu maana neno lako linasema tunapokuita unaitika Baba. Asubuhi ya leo tunakuita Mungu wangu. Baba tunakuomba Mungu wangu Baba kwa ajili ya watoto wetu kwa ajili ya ndoa zetu Baba. Baba, may you reign in our marriages, Lord. May you reign in our families, God. Reign in our families, my Father. May you reign on our roads, my Father. May you reign in our churches, Lord. May you reign, my Father, reign, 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 Lord. We are calling upon your name, Jesus, Father. We are surrendering everything unto you, Lord. Father, we are calling upon your name this morning, Lord. And my Father, may you hear us, Lord. May you hear our prayers, Lord. Hear our prayers, my Father. Hear our prayers this morning. Oh, we worship you, we honor you, Lord. Father, you are worthy, Lord. Thank you, Lord, for answering our prayers. Thank you, Lord, for listening to us, Lord. Thank you, Jesus. Sensible. Yes. Upo Mungu mbinguni nasikia e maombi yetu Upo Mungu mbinguni ayajibu e maombi yetu Tunapoomba asikia anajibu Tunapoomba asikia maombi yetu yupo Mungu yupo Mungu anajibu maombi asikia e maombi Asante Yesu Asante Baba yupo Mungu mbinguni Ayajibu ye maombi yetu Tunapoomba Asikia Anajibu Tunapoomba Asikia maombi yetu Yupo, yupo, yupo Mungu mbinguni Anasikia maombi Anajibu kwa wazi Yupo Mungu mbinguni Mwambie haja yako asubuhi ya leo Ayajibu ye maombi Mwambie tamanio la moyo wako asubuhi ya leo Tunapoomba Asikia Anajibu Tunapoomba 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 Anasikia Anasikia Anajibu Anajibu Haleluya Tunapoomba Anasikia maombi yetu Tunapoomba Tunapoomba Anasikia Anajibu
Father, we thank you and we bless your name. We honor you this morning, Father, for hearing our prayers and answering them, Lord. We trust in your name and we believe in you. It is in Jesus' name we do believe and pray. Can you give a clap unto Jesus? Clap unto Jesus. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Praise God, church. Amen. Are you happy to be in the house of the Lord? Oh, yes. Kwa sure. Umefurahi kabisa kabisa? Now it's time you want to dance unto the Lord, for he has been so faithful. So turn to your neighbor, give that neighbor a high five, then tell your neighbor, karibu ndani ya nyumba ya babangu. Haya, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haya, tupigia makofi. Haya, chezea Yesu. Tenda mema uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Tenda mema uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, upewe sifa Mungu wetu leo, upewe sifa umetenda mema uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Haya, twende. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Upewe sifa Mungu wetu leo, upewe sifa umetenda mema. Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Upewe sifa Mungu wetu leo, upewe sifa umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Shangwe,
Yesu. Hallelujah. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Shangwe. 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 Hallelujah. Shangwe kwa Yesu. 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 Hallelujah. Shangwe. Hallelujah. Shangwe nasema hallelujah. Shangwe. Hallelujah. Shangwe kwa Yesu. Hallelujah. Shangwe. Hallelujah. Shangwe nasema hallelujah. Shangwe. Hallelujah. Shangwe kwa Yesu. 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 Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu anameremeta. She
nishike mkono, nishike mkono Bwana. Lord, in this service, oh God. Lord, we invite you in this service in the name of Jesus. I want us to lift up our hands and we just tell God that take over our lives, take over every situation in our lives in the name of Jesus. That there's nothing that will work against us that will prosper in the name of Jesus. You know, tukinywa chako umwambie Bwana akaweza kuchukua maskani katika maisha yako. Fungua tukinywa chako umwambie kile jambo ambalo liko katika kinywa moyo wako, ilo jambo ambalo limekuwa likisumbua moyo wako, mwambie asubuhi ya leo, Mungu, niko mbele zako asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana ukeze kunishika, ukeze kutembea na mimi, bali sitaweza kuenda peke yangu bila wewe Bwana. Katika jina la Yesu, tunakuinua mfalme wa amani, tunakuabudu maana hakuna kama wewe asubuhi hii, Bwana tunakutambua katika ibada hii, ya kwamba Mungu ukeze kuwa nasi katika jina la Yesu. Safari ambayo tunayotembea Bwana, hatuwezi bila wewe. Kichote ambacho tunachofanya Bwana, hatuwezi bila wewe. Kama sio wewe Mungu, hatungekuwa hapa siku ya leo. Bwana tunainua vinywa vyetu asubuhi ya leo. Tunaleta matakwa yetu mbele zako. Bwana wewe unayejua mioyo yetu Bwana. Wewe ndiye unayetujua hata kabla tuzaliwe katika tumbo la mama yetu Bwana. Ulitutangulia na ukatujua. Bwana asubuhi ya leo tunanena baraka katika maisha yetu, tunanena baraka katika familia yetu, tunanena baraka mahali popote tuendapo Bwana, ukaweza kutangulia katika jina la Yesu, ukatangulia kwa wale ambao hawana, ukatangulia kwa wale ambao wana vilio, ukatangulie hata kwa wale ambao wanakutafuta. Mungu wangu asubuhi ya leo tunakuhitaji, asubuhi ya leo Mungu tunanyenyekea miguuni mwako Bwana. Tunanyenyekea tukukuita Bwana, ukaweze kuonekana katika maisha yetu, ukaweze kuonekana katika hata kila jambo ambalo tunalotenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu unatujua, wewe Mungu unatutambua Bwana, hata katika unyonge wetu utazidi kuwa Mungu Bwana. Tunanyenyekea tu tukisema Mungu ukatusamehe, ukaturehemu Bwana, mahali ambapo tumetenda kwa kutojua na hata kwa kujua, tunaomba msamaha Bwana. Oh Jehovah, we thank you this morning, God. My Father, we bless your name, Lord. We thank you, Jesus, for what you are doing in our midst, in the name of Jesus. I want us to go before the Lord this morning. I want us to pray against every spirit of accidents in our nation, in the name of Jesus. There is a spirit that has risen up that it is making us even to be involved in accidents. We want to tell God that enough is enough. We want to tell that the devil is a liar. The devil has no permission over your life, has no permission over our roads in the name of Jesus. I want you to declare the blood of Jesus on our roads in the name of Jesus. Whenever we travel, Lord, we shall not be involved in the road accidents in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I come against every spirit of accidents in the name of Jesus. Every spirit of bloodshed, we command you lose hold of our life in the name of Jesus. We refuse that every
every enemy that is looking to devour us, to kill us on the road accidents, my Father, my Lord, I refuse in the name of Jesus. I refuse in the name of Jesus. I declare we shall be safe when we travel on our roads of God. We shall be safe in the name of Jesus. When our children will be traveling, God, they will be safe in the name of Jesus. In the name of Jesus, every door that has been opened for accidents, we lock you now in the name of Jesus. We close every opportunity of the enemy to bring accidents in our homes, to bring accidents in our way in the name of Jesus. We refuse now in the name of Jesus. We declare the blood of Jesus over every vehicle that we shall enter. It shall be safe in the name of Jesus. Father, we thank you because there's none like you. Lord, we acknowledge your presence in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, I declare that none of you shall be involved in the road accidents in the name of Jesus. Father, we thank you in the name of Jesus, Lord. I want us to pray for the sick. I want you to open up your mouth and begin to declare full health upon your life. Declare full health upon your children. Declare full health upon your household in the name of Jesus. Every enemy of sickness is not your portion in the name of Jesus. I declare and decree every sickness and every infirmity that the enemy has declared over my house, it is defeated in the name of Jesus. The Bible says, by the stripes of Jesus Christ, we were healed, and we declare that our homes are full of health in the name of Jesus. My Father, we shall not languish in sickness. We shall not languish in sickness, oh my God, in the name of Jesus. Every infirmity, Lord, we subject them under the feet of Jesus. We declare the blood of Jesus upon them in the name of Jesus. We decree healing those that are sick. We declare in every hospital, oh God, let there be manifestation of healing right now in the name of Jesus. If there be anyone in this service that is sick, you know, feeling well, I declare that let be healing be your portion in the name of Jesus. Let healing be your portion in the name of Jesus. Every spirit of sickness, lose all our life. Lose in the name of Jesus. We command you, lose the children of God in the name of Jesus. I declare freedom in the name of Jesus. I declare freedom in the name of Jesus. Father, we thank you because you are our healer. There are people who have received reports from doctors that their sickness cannot be healed. We are here to confirm that we have a God who is our healer. There is a God who is our healer. And this morning we declare that this God, may you manifest in our lives. May you manifest in our lives in the name of Jesus. That let every sickness lose our bodies. Let every sickness lose our houses. Let every sickness lose our children in the name of Jesus. Father, we declare we shall walk in freedom. We shall walk in freedom in the name of Jesus. Father, Lord, we thank you because of this service. We thank you, Lord, for every heart that is represented in this house today. My Father, you know their hearts. You know their desires. The Bible says, and God, you will give us the desires of our hearts. My Father, the spirit of poverty is not our portion in the name of Jesus. We shall not live in poverty in the name of Jesus. But Lord, we shall live in abundance in the name of Jesus. As we continue with this service, oh God, we pray, may you take over. Let the spirit of you, God, come and take over in the name of Jesus. Father, Lord, we thank you. We bless you, my God. I want to pray for the leadership of this church, oh God. My Father, that let wisdom be their portion in the name of Jesus. My Father, we pray that, Lord, let your will, that always we shall seek your will in the name of Jesus. We shall not be overwhelmed by anything that is not of you in the name of Jesus. Remember our projects, oh God. Remember us, oh my Father. Remember us, Lord, in all our weaknesses, God. Remember us, oh my God, in the name of Jesus. That, Lord, where we are weak, may you manifest that we may be strong in the name of Jesus. Thank you for the pastoral. Thank you, Lord, even for all the leaders, all the spiritual leaders, that my Father, you will watch over them. You will watch over their children. You will watch over their households in the name of Jesus. We thank you
and we bless you. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit we pray. Amen. Amen. Just give God a mighty hand clap. In Jesus' name. I want us to welcome our children. Just come in front so that we can pray for them and release them for Sunday school. May I take this opportunity to welcome all of you to this second service. I'll be presiding over the service by the grace of God. My name is Joseph Olumasai. And I'm blessed of the Lord. I'm born again this morning. Why can't you turn to your neighbor? Just welcome them to the house of God this morning. Appreciate them for their coming. Always, always compliment your neighbor. Amen. What's not happening here? Zaidi ya Yesu. Zaidi. Zaidi ya Yesu. Izidi kumjua sana. Pendo na wokovu pia. Zaidi ya Yesu asifiwe. Nataka tuombe watoto. Kwa hivyo tufunge macho. Watoto tufunge macho tuombe. Asubuhi ya leo Mungu amekuwa mwaminifu. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, we thank you this morning. We give you praise, honor and glory for your faithfulness. Father, we thank you because we've woken up. We are well. That those who are not well today, that those who have come before you today, but God, because of your love, your favor and your mercy, you've given us an opportunity to come to this church and just to worship you, to exalt your name, to praise you, to give you honor. And God, we thank you even for the gift of children. My Father, they are before us. Jehovah God, we present them to you, my Father, that may your will be done in their lives, that may your glory be upon them, that may you surround them with your love. That may you continue, Lord, guiding them in every way. Every step they take, my Father, let your word be a lamp to their feet and a light to their path. My Father and my God, may you continue leading them, Jehovah God. It is our prayer this morning and it is our plea that, my Father, these children will grow up knowing you, loving you, and walking according to your will. That when they grow up, my Father, they will not divert or deviate from what they have learned from you, my Father. We thank you, King of Kings. We thank you, Lord of Lords. We thank you for their teachers. We thank you for their good work. We thank you for their parents. Jehovah God, who will bring these children to their sanctuary, to your place today, so that they may learn to know you. Thank you even for the pastoral team that continues to work with the teachers to make sure that these children grow up in the right manner. We give you glory, we give you honor. Even as they go to their classes, Father, we pray that may you go ahead of them. May you watch over them, may you guide them, may you open their inner ears to hear what the teachers are teaching. Blessed be your name. We worship you and we exalt you. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you.
zaidi. The Lord. Wanesa sifiwe. Are you happy to be in the house of God today? Yes. Amen. Maybe you are here and this is your first time to fellowship with us. By show of your hand. Hii ni mara ya kwanza kushiriki pamoja na sisi. Naona mkono moja mbili. Can you just stand wherever you are? Amen. Situwapigie wageni wetu makofi jameni. I will give you time as we end the service and God will bless you. Amen. May you have your seats. Someone with a testimony, maybe two people who can come and testify what the Lord has done in their life. Quickly, so that we can save time. Praise God. I request we sing a song with our pastor, Church. Yeah. Umoja. Napo amani kama shwari au nionapo shida kwa hali zote umenijulisha ni salama roni mwangu salama salama roni ni salama salama, salama, salama roni, ni salama roni mwangu. Ingawa shetani atani tesa, nitajipa moyo kwa ni Kristo ameona unyonge wangu. Kufa kwa roho yangu salama salama roho ni salama ni salama roho ni mwangu salama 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 roho ni salama roho.
Bwana imiza siku ya kuja panda itaka poli utakapo kasita ogopa ni salama roni mwangu salama salama roni ni salama roni mwangu salama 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 roni salama ni salama roni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Pengine kwa wale hawajawahi niona tangu wazaliwe, naitwa Pastor Churchill Malimo, Yesu Kristo ni Bwana. Sababu ambao nimesimama hapa, kwanza nashukuru Umoja Home Care ambao is a true kwangu, is a true definition of home care because they really care, na pia kuna umoja vile tu jina lilivyo, na imekuwa hivyo tangu nijue hiyo home care. Kumekuwa na umoja, kumekuwa caring, na kumekuwa na upendo. Hatujuangi mkubwa, hatujui kama ya unatoka Kakamega, unatoka Busia, unatoka Uganda, sisi hatujuangi unless utuambia. Tunanga hiyo maswali, as long as you are there tunakubali kila moja, and we stand with one another. Kwa hivyo kwanza shukurani zangu kubwa kwa leadership ya Umoja Home Care kwa kuendelea kuwa mahali ambao watu tunaweza kuzwa katika maisha yetu ya kiroho, hata ingawa some week days, kwa maana wanakutana kila wiki, hata ingawa some week sikuangi, lakini once in a while nimejaribu kukua, kwa sababu it's just a fellowship that you don't want to miss. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hayo. Jambo la pili, na pia nasimama hapa kwa ajili ya kutoa shukurani zangu. Nafikiria pengine mlipata habari, kwa wale mlisikia kuna mama mmoja alikuwa alitangazwa kufa ama kuenda kwa Yesu, aliitwa Mama Rose Imali, ambaye ni mama yangu. Na wakati ilitendeka haikuwa rahisi, na mimi usema wakati ambao umefiwa ama wakati ambao kuna changamoto katika maisha, pengine ugonjwa, hauwezi alika watu kukuja kukuona ama kusimama na wewe. You don't invite people for funerals, for sickness. Ukiwa hospital, wezi pikia watu simu ama kujeni munione, kujeni munisaidie. Hiyo ni kitu ambao, ama mambo kama hayo, mambo ya vifo, mambo ya magonjwa, inakuwa provoked by compassion. Ni ile huruma ambaye inaweza kukufanya ukaribie mtu ambaye amefiwa, ukaribie mtu ambaye ako na shida ama ako hospitalini. Na uwezi peleka mtu jela, ama uwezi enda kushitaki mtu kwamba nilikuwa mgonjwa na akakosa kuja kuniona, ama nilikuwa na matanga na akakosa kuja kuwa nami. Sababu hata ukiwa unalia na wale wanapita wapite, na wale watakuja kulia na wewe wakuje, inakuwa hivyo. Kwa hivyo unapokuwa na msiba na uone mtu amekuja kuabudu ama kuomboleza pamoja nawe, uwezi chukulia kama jambo la kawaida. Ndiposa nataka pia kushukuru kanisa kwa wale ambao pia mlipata habari na kila mahali ambao mlikuwa, watu wengi mlituma jumbe za kunitia moyo. Najua sijui katika kanisa hili kama kuna mtu yote anajua Mama Rose, pengine ni wachache, lakini najua watu wengi hamukujua Mama Rose ni nani, lakini kwa njia moja ama nyingine mliweza kusimama nami na mkaweza kuomba pamoja nasi, na ndiposa tukaweza kumzika mama vizuri, na tukaweza pia, kuna wengine waliweza kufika kule pamoja na mchungaji. Na hata lipokuwa tukihesabu mama yangu, kulikuwa na wachungaji karibu 15 in total
15 plus pastors and bishops, tukijitoa sisi wenyewe kwa maana kwetu pia mimi na mwingine kuna mchungaji, tukitoa sisi wenyewe kulikuwa na wachungaji karibu 15 na mabishops ambao walikuja tu kuweza kukuwa part of that. Na hilo si jambo rahisi kuona watu wa Mungu wakikuja na watu wengine wengi tu ambao waliweza kukuja kusimama nasi. Jambo lingine ambalo tuliona ni hata kule kijijini kujitolea kwa watu. Kuna services mingi ambao tulipewa bure wakati ambao unataka kitu fulani kifanyike. Kuna watu wanakimbia kufanya na ukifikiria wataanza kukupatia bill wanakuambia sisi hatuwezi kukuitisha pesa kwa ajili hiyo. Mara nyingi tulihitaji magari, kuna wakati tulihitaji magari kufanya shughuli moja ama nyingine na unaitisha mtu gari anakupatia, unangoja akuulize mafuta imeongeza na mtu anachukua gari lake na anaenda. Kulikuwa na huduma nyingi za aina hiyo ambazo tuliona ambazo hakuna mtu alikuwa anakuitisha chochote, na hiyo nikaona upendo wa Mungu. Kuna mtu alitupatia viti 100 bure tu na zikakaa hapo na haitishi chochote, na ni viti ambazo ni za biashara kwake, lakini kwa muda huo wote na hata wakati wa zile za haya zilitoka zake ziliendelea kukaa hapo, na mtu tu aliziacha zikawa hapo na hakuitisha hata shilingi moja. Na kwa hivyo kuliona hali kama hizo nyingi za watu kujitolea na kuweza kukua msaada kubwa na kufanya mazishi ya mama yangu isikue ya gharama kubwa, lakini iweze kuwa na watu wengi ambao wamejitolea na kutufanya tuweze kukamilisha vizuri. Kwa hivyo kwa kanisa hili, kwa yoyote yule ambaye uliweza kusikia Churchill Malimo mama yake ameaga, ukaniombea, ukasimama nasi, ukafanya chochote kile ulifanya, nataka kusema Mungu awabariki sana na aweze kuwatia nguvu kwa kila hali. Kanisa hili mnajua nawapenda bure, na unahitaji pia kunipenda, kwa maana kama unipendi uendi mbinguni, si ndio? Kwa sababu kama unanichukia hakuna chuki, mtu achuki aendangi mbinguni. So lazima tu unipende. Kuna mimi pia nawapenda. So nawapenda bure na nyinyi mnipende bure. Na wakati ambao jambo lolote linapotokea, wacha tusimame pamoja vile nimesema, whether ni home care ama ni watu binafsi. Niko na ujumbe tu ambao niliweza kupost leo katika social media platform yangu. Hiyo ndio chombo ambacho mimi huhubiria wakati huu, na nilisema hivi in my devotion this morning, I say people may destroy your image, stain your personality, but they can't take away your good deeds, because no matter how they describe you, you will still be admired by those who really know you better. Na nikaweka mistari ambao ni mstari mmoja ambao unasema Colossians chapter 3 verse 17, whatever you do or say, do it as a representative of the Lord Jesus, of the Lord Jesus Christ, giving thanks through him to God the Father. Then Hebrews chapter 6 verse 10 inasema, for God is not unjust, he will not forget how hard you have worked for him and how you have shown your love to him by caring for other believers as you still do. And I say it is well with my soul. Bwana asifiwe. So my message to us as church ni kwamba somebody said ya kwamba service to God and service to humanity is the only rent you pay back to God for the space ambayo you occupy here on earth. Yani kwa sababu kila mmoja wetu una mahali ambao Mungu amekupa hapa, whether ni huku Nairobi, wherever you are, that space, the only rent you pay back to God, it is service. When you serve people, when you serve God, then you are paying rent. The more land, the more properties you have, the more service you should render to God. Otherwise, usiende mbinguni Mungu akuuliza huku lipa rent, kwa maana ulikuwa na space kubwa na zingine ujelipia rent. Mungu awabariki sana, pastor. As I said, God blessed us so much, and there are many services we received freely, and I felt I want to give a small thanksgiving to the church. Kusema asante kwa baraka za Mungu. Church, let's rise up. Tuombe.
mtumishi wa Mungu. The Bible says in the book of Psalms 30 verse 5 that weeping may only last for the night, but the joy of the Lord cometh in the morning. Let's lift up our hands and speak a word. Kwa dakika moja, ni kwa sababu ya mtumishi. Just open up your mouth. Kwa dakika moja na ukanene chambo, ni kwa sababu ya mtumishi. Asante, wacha tuombe. Adonai, wewe ni Mungu mwaminifu nyakati zote. Tunakushukuru ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Tumishi alikuwa katika hali ya maombolezi. Pale Mungu ulisimama na yeye. Na leo amesimama kwa madhabahu haya matakatifu kushuhudia ukuu wako na uaminifu wako. Baba, tunataka tu tuseme ni asante. Baba, tunataka tu tuseme ni asante. Your word has reminded us from the book of Psalms 30 verse 5 that weeping may only last for the night, but the joy of the Lord cometh in the morning. Ninaomba ukasimamishe mtumishi tena. Jamii yao ikasimame tena. Nasi kwa hakika tutasema ni asante. We want to nullify every plans of the enemy, every spirit of death. Jehovah, tunakemea hizo maroho zote katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Father, we declare the hedge of fire to surround this family. We declare the hedge of fire, Jehovah, to surround this family in the mighty name of Jesus. Asante kwa matendo yako makuu ambayo uliweza kumtendea wakati ambapo alikuwa katika kilio. Lord, your spirit has reminded him even this morning. Na amesa kuleta thanksgiving, Jehovah, kwa madhibawa haya matakatifu. Kupitia kwa hii thanksgiving, naomba umuinue tena. Ninaomba umusimamishe kwa mwamba imara tena. Katika jina la Yesu Kristo. Jehovah, tumeamini pamoja na kanisa kwa ujumla. Na najua kwamba unaenda kubariki mtumishi wako. Unaenda kumuinua tena. Maana baada ya thiki, kuna faracha. We love you, Jesus. We bless you, our maker. Maana kuna mwingine kando na wewe. Uinuliwe na upewe sifa. Na ni kwa Yesu tumeomba na atakuamini. Amen. Pikia Yesu makofi mazuri. God bless you. God bless you, man of God. Thank you. Amen. Clark, Lawrence. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. God is good and all the time. I stand here to do two things. Number one is to do an follow up on some of the announcements we've been making. Earlier on in the year we had spoken tukaambiana kwamba tuko na deni ya SMEP na ni mzito sana kwa kanisa na ni mpango wa viongozi wa kanisa kumaliza hilo deni ili tuwe na kanisa ambalo halina deni. Tumepanga mchango tarehe 9 mwezi wa 6 na tumegawana katika vikundi mbalimbali kulingana na uwezo na jinsi Mungu ametubariki. Na tungezidi tu kuhimiza kwamba tujaribu ili tunapokaribia mwezi wa 9 tuwe tumefanya jambo ambalo litatusaidia kutoa SMEP. In January we had a conversation and said that we owed SMEP 12.8 million. And if we continued paying, we will pay them almost 22 million. I think last week we checked with the treasurer, now we owe them 12.5 million. So between January and now, how many times have we paid them? We have paid them 3 times. And how much are we paying per month? 460. How much have we reduced on our problems? 300,000. So hiyo hesabu tutazidi kufanya mpaka tutoe SMEP. Okay? Ningezidi kuwahimiza tushikane mkono kwa sababu deni ni letu. Wale wazee walitutoa from a classroom in Buruburu to this place did their job.
They bought the land, they built. We completed, but kuna deni. So as a good son, anything your father started, you must complete. So that is one of the major things I would want us to do. And I would want to urge that as we continue to jitole, to sacrifice, ili tuweze kutoa ilo deni mbele yetu. The second thing is the clerk Nairobi Early Meeting wrote to us in the course of last week and indicated he'll be sending us an emissary. In the New Testament, Paul used to write letters to churches, but our clerk in the Early Meeting sends us emissaries. So I am here to introduce the emissary of the clerk Nairobi Early Meeting, ili atupatie ujumbe ambao ametembea nao, and let's put our hands together as we welcome the elder. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise God. Thank you so much, kanisa la Donholm. Salamu zangu binafsi, familia yangu, na pia kwa kanisa la Donholm. Nilikuwa na share na clerk that kama mko 1,000 people, then maybe atanipea number 1,001. Because I've become familiar, and more and more we fellowship together. Praise God. Sante. Kwa ujumbe ambao niko nao kwa kanisa la Donholm, vile mlinzi ametaja, Paul aliandika barua kadha wa kadha to the church, na pia Yohana. Pia naye akaandikia makanisa mbalimbali akiwaambia strength na weaknesses zao. Donholm, you are one of the pillars of Nairobi Early Meeting, you know, and this is the home of the clerk. So yeye ako mahali pengine kwa hiyo shughuli, akiwa binadamu hawezi kuwa everywhere at the same time, so pengine anatumia wengine kama sisi. Na pia other than kutumana emissaries, bado huwa anaandika epistles ambazo zinaenda kwa particular churches. So the letter I have or ujumbe ambao niko nao ni wakilaka ameandika particularly to the church of Donholm. Maybe before I read the message, because after reading his message, I will not wish to add anything on the yearly meeting front. Kwa ujumbe wake, kuna mambo kadha wakadha amekuwa akifanya tangu akuje ofisi pamoja na wale anafanya nao kazi. And so far, we had challenges. But he's trying to stabilize and take the church forward. So, ile challenge kubwa ambayo imekuwa over and over ni issue ya kuhandle mambo ya budgetary remittances, na at the same time budgetary remittances go towards paying the servants of the Lord. So it has been paining him so much kuona kwamba inafika mwisho wa mwezi, wachungaji hawajalipwa na pesa hakuna. So it becomes hard. But for purposes of, he has sat with his team to see how best we can manage this and also handle some other things that are there in the yearly meeting. Na kama viongozi wa yearly meeting, the board, walipitisha kwamba every leader, kutakuwa na funds drive, walipitisha in January, kutakuwa na funds drive in May. Na hiyo funds drive at the yearly meeting level, itasaidia kuweka some buffer amount ambayo tukingojea budget zilipwe na wachungaji na wale other operational things ziwe zikiendelea. So that's the major item, na walinzi, all leaders wakakubaliana kwamba every leader
in all churches to give 1,000 shillings, every leader, between January and May. So leaders, we don't have any reason why we cannot, we can say, at least siwezi lipa 1,000, ilikuwa unaweza lipa pole pole, kufatana na uwezo wako. But every leader at monthly meeting level, local meeting level, kama kwa monthly meeting, we are about 36 leaders. So from the monthly meeting leadership, we are supposed to have given 36,000, at least by this time. Then at local meeting level, 10 or 36 leaders. So 36 is the minimum, lakini tuko na other programs ambazo leaders wako ndani. And that money, ikienda, it also defrays your budgetary allocation. It's not just money that is being given. It is going towards that harambe, but the harambe, the money from Donholm, will work towards reducing the budget Donholm to the yearly meeting. Then members, we are called upon to support the clerk through any willing members are katiwa anything, but we are believing the much you give through tithes and budget and whatever inaenda kudifray kupunguza hiyo mzigo. Tunajua kwamba nyinyi mkingangana na SMEP, wale wakabete nao wanangangana na ingine, wale wengine wanangangana na Equity. So tuko tu pamoja, tunangangana together, but all of it to the glory of God. Lastly, from my saingine huwa nafanya hesabu kidogo, iko kwa barua ya mlinzi, lakini ningependa kusema Donholm this year, 2024, you've done well in support of the yearly meeting. I believe you have always supported the yearly meeting, and more so that the clerk comes from here. So wakifika mlinzi, akifika kwa board, na wanasema Donholm imenyamaza, watu wanaangalia mlinzi kwani iko nini. But we thank God that from January, you had a budget, total budget from together with the areas, 3.86 million. So far, 997,000 has gone towards that budget allocation, giving it 25.8%, around there, 25.something%. So the first quarter, we have made it, because if we were doing it on quarterly basis, come December, takuwa tumemaliza. But tukitoa hii, tunatoa, tuweke hapo by May, I think we shall have pushed to over 50%. That will be so good in support of the yearly meeting and the clerk. So to the church in Donholm, this is the message of the presiding clerk on 14th April 2024. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes. I thank the Lord for taking us through the first quarter of year 2024. Indeed, it has been a good and fulfilling experience to partake in service of God in his precious and vast vineyard. Friends, our January scripture of reflection was 2 Corinthians 8:1-5, which challenged us that, like the Macedonian church, we are to enhance our knowledge of God and how he is able to sustain us amidst the many challenges that we face. And so, let us press on in the service of the Lord. Indeed, we have seen our practical faith manifest great deeds of God in our operations as a church. Our members have diligently continued to support our leadership through giving, which is evident in the budget remittances, just the way I explained to you. Once again, thank you so much to the Donholm Church for having supported the yearly meeting in its operations, as the Lord enabled you, especially that the same got tough towards the end. Your faithful remittances, therefore, made the huge difference
in the Nairobi yearly meeting financial status. As leaders of NYM, we agreed to take a bold step to try and bridge the financial gaps that have steadily moved the church into great deficits over a period of time. This year, as we celebrate our 37th anniversary in the month of May, we have challenged ourselves to celebrate through raising funds to cure these gaps. We invite all of us to gather at the NYM headquarters, Friends International Center, on 19th May 2024, starting 10 a.m. for this special service, which will culminate to a fundraising activity to stabilize NYM operations, improving Vikwatani and investment for financial mission work. On this one, the board and the clerk wamepanga harambe on 19th. Na this is to invite all of us on 19th to the service at Friends International Center, which shall culminate to the fundraising. The target for the fundraise is that 5 million. We expect to raise this amount by defraying the accrued budget arrears in our meetings and efforts that has been put in place for the success of the planned funds drive. The 35 million comes from the budget arrears that remained in meetings. So if we are able to bring together money toward these arrears, it comes to about 35 million. And this would help the church manage and move forward to defray the deficits. The deficits are arising from the arrears meetings have towards Nairobi yearly meeting. We encourage leaders of this monthly meeting and local meetings to put in place elaborate mechanisms to achieve our target as stipulated below and consolidate our collections during the local meeting worship service on 5th May 2024 as we celebrate Nairobi yearly meeting birthday. This money will be banked to an account which is saved there, APSA Bank, Yaya Center, and the figures be consolidated. The clerk will share that number, consolidated and presented during the monthly meeting service on 12th May. The fundraising is our responsibility as members of NYM. We have challenged ourselves as leaders to take lead and give at least 1,000 shillings per leader. In our case, our target is as per our current performance. The current performance reads as follows. 2022 arrears 1.094, budget 23, 2.659 million. Total budget for 23 was 3.7. 2.676 was paid in 2023. That means the whole allocation of the budget in 2023 to Donholm was cleared. Let's clap for ourselves. Yeah. And the leadership, that was a great effort. And then we just remain with the arrears of 2022 and the budget 2024. So budget 24 together with the arrears comes to 3.86 million. So far we have paid 997,370. The balance is 2.8. So that's where we are. If we are looking at a percentage, 997 against the budget 2024, we are doing at 35%. This is so great. Let's clap for ourselves. Because in the first quarter, if we have done 35%, if we are working on the current budget, that's very good. Kwa CBC wanasemaje, mimi ni mzee sina di CBC. Beyond expectations. Exceeding, eh? Not beyond. Tusikasirike bwana yeza ziviwe. Exceeding expectations. 35%. That's a good performance. Mlinzi na members who are Donholm. This is an achievable target. It is possible. Jeremiah encourages us in chapter 32, verse 17. Our Lord God, it is you who have made the heavens and the earth by your great power and by your
outstretched arm. Nothing is too hard for you. As a yearly meeting, we believe that God has led us to pray boldly here in a fresh way. Take it as a godly call for your blessings to participate in this drive. Take it as a godly call for your blessings to participate in this drive. The clarion call is for all the members to join in and dedicate your sacrificial giving towards this cause. The raised funds will go a long way to meet the NYM budgetary obligations, as well as the surplus will help in investing for purposes of raising revenue towards sustainable mission work. As an inaugural project, we intend to put up a modern abolition block at Vikwatani Mission Center. The church in Vikwatani, it has been roofed. The walls have been done. Tumebaki na floor na other small finishes, but we would like to have a good abolition block there. Once again, generosity will result in thanksgiving to God, 2 Corinthians 9, 6 to 11. I passionately appeal to all of you members of Donholm not to be tempted to eat the seed in the year 2024. Yes, economic times are hard, but keep the seed for its intended purpose, and you shall harvest in abundance. Give to the Lord, and surely he is faithful. You will never lack, but you will be enriched more and more. In the service of the Lord, Benson Smiyu, presiding clerk, Nairobi Yearly Meeting. Bwana wabariki. Asante. Mungu akubariki sana. Unaporudi, utarudi na salamu zetu. Umwambie tumemmiss pia huku. Ama na mna gani kanisa? Amen. Kwaya mnapojiandaa, nataka tupate matangazo. Kisha tutamkaribisha mchungaji. This is Friends Church Donholm. Knowing God deeper. A very good morning to you on this 14th of April 2024. My name is Trisha Lumadi. We have the following meetings today after the second service. Quaker Men Program, New Sanctuary Hall. Tasia Home Care, Old Sanctuary Hall. The weekly scripture and tea Bible study is on Tuesday from 6 p.m. Meeting venue, FCD New Sanctuary. Every first Sunday of the month is tithing day. Let us honor our God by bringing the full tithes to his house. Malachi chapter 3, verse 8 to 12. All members are encouraged to belong and attend their home cell fellowships organized by the area leaders. If you do not have one, see the pastor to direct you. The church leadership is appealing to members to make pledges as we prepare for the major fund drives scheduled for 9th June 2024. Thanks to those who have already committed and started paying kidogo kidogo to help us manage the debt portfolio with SMEP Microfinance. For payment use, Absa Bank, Pay Bill 6783455. I repeat, 6783455. Account fundraising and share the message with the treasurer for updating. Number 0721437559. I repeat, 0721437559. Every youth is requested to register with 200 Kenya shillings, which will be submitted to NYAF office at NYM. The 2024 NYAF conference will be held at Lavington Girls Secondary School from 18th to 21st April 2024 at a cost of 6,000 Kenya shillings per person. At the same time, the USFW Kenya will be having their triennial conference in Lugulu Girls High School. Let us pray for these conferences and all who will attend.
Thank you for listening and have a blessed week ahead. This is Friends Church Donholm. Knowing God deeper. Good morning, church. This is Friends Church Donholm Choir, also called Quaker Melodies. We are going to bless you with two songs, Mbinguni Mnafuraha, and the next one is Sikiliza Kilio Changu. Be blessed.
Santeni. Muongeze makofi. Now the hour has come. We want to listen from the Lord. Na ningeomba kwamba tukeze kufungua Biblia zetu. Genesis chapter number 4, verse 1-6. Genesis chapter 4, verse 1-6. If you are there, you can say amen. Unajua wengine wanatafuta Genesis huko kwa Revelation. Genesis ndiye kwanza. Bwana asifiwe. Are you there? Yes. What does the Bible says? Now Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bore Cain and said, I have acquired a man from the Lord. Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in the process of time, it came to pass that he brought an offering of the fruit of the land to the Lord. Abel also brought of the first fruit of his flock and of their fat. And the Lord respected Abel and his offering, but he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry, and his countenance fell. Verse 6, so the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? This is the word of the Lord. The theme of today's word is giving God the best. Praise the name of the Lord. I want you to be attentive. You sit and be attentive to what the man of God is coming to teach us. And I know our life will never remain the same. I want us to stand up just to honor the man of God as he comes, as we pray. That's going to bless us with the word of the day. Let us pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of your servant that, Lord, you have ordained today to speak to us. And my Father, I pray for fresh anointing above, from above, that, Lord, may you give him the rhema word for our hearts today. We thank you, Father. I come against any spirit the Lord may want to interfere with the word. And I pray that, Lord, it is defeated in the name of Jesus. Every spirit of sleep and slumber in the house, Lord, we command it to lose hold of our people in the name of Jesus. Father, we thank you and we bless you because you are our God. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we pray. Amen. Karibu sana. Thank you. Santi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Precious people, praise King Jesus. Are we happy to be in the house of the Lord? I want you to look at your neighbor, uweze kumsalamia na uweze kumkaribisha katika ibada yetu ya pili. In Jesus' name, can you look at your neighbor? At least put on a smiling face. We are in the presence of God, and the Bible says, in the presence of God, there is a fullness of joy. Bwana asifiwe sana. I want to take this opportunity with a lot of humility niweze kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ili nikaweze kunena pamoja na watoto wake wa dhamana. I feel so much humbled. Naweza nataka niseme Mungu wetu ni mwaminifu na ni Mungu mwenye mipango mizuri kila wakati ni kwa sababu ya maisha yetu. Those who are watching us online, I want to welcome you. We treasure you and we love you. Our humble prayer ni kwamba Mungu akubariki
hata tunapohudumu pamoja na unapoguzwa, respond back, na najua kwamba Mungu ataendelea kukuinua sana. I want to acknowledge the presence ya wachungaji ambao kwa miongoni mwetu, Pastor Joyce, Pastor Chuti, we have Pastor Wangila, we have man of God Sasala, we have Pastor Olupapa. We really want to acknowledge your presence kwa kazi nzuri ambayo tumeendelea kufanya pamoja, ni kwa sababu ya kuchenga mwili wa Yesu Kristo. I want also to appreciate mwakilishi kutoka Nairobi Yali Meeting. Wakati nililetwa hapa, yeye ndiye alinileta. Nilipomuona nimesikia moyo wangu umebarikiwa sana. Welcome mtumishi wa Mungu. Walinzi wetu, all the leaders na washirika wote, nataka niseme Mungu amani awabariki the praise and worship team, our choir. Nataka niseme kwamba Mungu amani awatende mema na wainue, ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo tumeendelea kufanya, ni kwa sababu ya kuchenga mwili wa Yesu Kristo. I want to encourage all of us that as we continue to offer our services unto our Maker, let us not tire from working for the Lord, because our labor for the Lord can never go in vain. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord, good people. Yeah, our labor for the Lord can never go in vain. So I want to bring the word of God to us briefly. Then we shall also have a moment ya kuomba pamoja. Na najua kwamba Mungu wetu mwaminifu atatubariki. Yeah, we are still talking about knowing God deeper. We are still talking about knowing God deeper. Ndio maana leo nimekucha na uchumbe ambao unaguzia mambo ya kumtolea Mungu kitu ambacho ni cha dhamana sana. As we continue to know God deeper, I want all of us also to understand that God is also calling upon us also to grow deeper in giving and in supporting his work. Bwana Yesu asifiwe sana. Because knowing God deeper in terms of reading his word, in terms of praying, in terms of coming to Kesha, it works hand in hand with knowing him when it comes to giving and supporting his work. Jina la Baba litukuzwe sana. And today our topic, I want to talk about giving God the best. Giving God the best. I want to appreciate all of us. I know we have been walking a journey kama watoto wa dhamana wa Mungu, in terms of supporting the Church of Donholm, in terms of sacrificing and just ensuring ya kwamba kazi ya Mungu katika kanisa la Donholm imesa kwenda mbele. We compliment all of us. We cannot take it for granted. I want to pray that may our good Lord continue blessing all of us and even expanding our territories in the kingdom of our Almighty God. So I'm standing here today kuwachochea kupitia kwa neno la Bwana, so that we may continue with this good work. Vile nimesema kwamba our labor in the Lord can never go in vain. When we support the work of God, when we give unto our Maker, it can never go in vain. In return, God will always bless all of us in a very special way. So we have talked about giving God the best. The servant of God has just read from Genesis 4, 1 to 6. Watu wa Mungu wa dhamana, Mungu tunaye muabudu, he deserves the best. The Lord that we are serving, he deserves the best. There are a few points that I want us to capture even as I continue with this sermon. The Lord that we are serving, he is the best giver. The Lord that we are serving, he is the best giver. God was our ultimate example in giving the best, because he gave his only son Jesus, who died on the cross because of our sins.
We remember for the last 2-3 weeks, we have been in a moment of reflecting. Yale mateso ambayo Yesu alipitia. Yale machuto ambayo Yesu alipitia. Akapikwa micheleti msalabani ni kwa sababu ya wewe na mimi. Akafanyika laana ili mimi na wewe tuweze kupata baraka. Akafanyika mfungwa ili mimi na wewe tuweze kuweka uhuru. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tuweze kuelewa ya kwamba the Lord that we are serving is the greatest giver. He gave the best to you and me ili tuweze kuokolewa na tuweze kupata jina ambalo ni la heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. When I talk of giving the best to our maker, there are also a few things that I want all of us to understand. Giving, it is a biblical principle. When I talk of giving, it is a biblical principle. At some time, wakati mwingine, clerk anaweza simama mbele yetu, kutukumbusha, ili tuendelee kusupport kazi ya Bwana. But I came to enlighten all of us today, ya kwamba hata tunapokumbushwa with our leaders, nataka tuweze kufahamu ya kwamba giving, it is not a philosophy from our clerk. It's not a philosophy from even the clergy. Giving, it is a biblical principle. Bwana asifiwe sana. Na sisi kama Wakristo ambao Mungu ametununua kwa damu ya dhamana, we need to comply to this principle kwa sababu iko na baraka. Bwana Yesu asifiwe. As we give God the best, want you also to understand that God that we are serving is a rich God. God is not broke. In fact, He possesses everything. We are only but stewards over the resources ambazo Mungu ametupea. Our God is not desperate. Vitu vyote ni vya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Pesa zote na resources zote ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome hapo kwa haraka sana. Mtumishi wa Mungu, can you read for us Haggai 2:8? Haggai 2:8, kindly please, servant of God. Taka tuende pole pole as we just understand the word of God so deeply. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Karibu sana mtumishi. Haggai chapter 2 verse 8, it says, "The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord Almighty." Can go again? "The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord Almighty." Amen. That all things belongs to our Maker. Silver, it belongs to our Maker. When we talk of the gold, it belongs to our Maker. Kwa hivyo vitu vyote wapendwa ni vya Mungu. So when I talk about giving the best, I want us all of us to be in agreement. Sisi zote tunapenda vitu vizuri. Ukienda sokoni, unataka kununua kitu ambacho ni kizuri. Ukienda kununua nguo, unataka kuchakua nguo ambayo ni nzuri. Ukienda kununua gari, unataka kuchakua gari ambalo ni nzuri. The way you deserve the best, even our God, the creator of the entire universe, He also deserves the best. Bwana Yesu asifiwe sana. I know you have been giving unto God. I know you have been supporting the work of God. Lakini nataka tujiulize kama Wakristo, katika hali yetu ya kumtolea Bwana, have we been giving God the best? Have we been supporting the work of God in the right way? Bwana asifiwe sana. Because we shall all give account. Vitu vyote ambavyo tuko navyo wapendwa ni vya Mungu. The Lord we are serving, He is a fair God. When we talk of tithing, out of 100%, Mungu anasema kwamba, "Give me only 10%. Our God is fair. Our God cannot be compared na yule mkora ambao unaweza kutana naye usiku. Unajua ukikutana na mkora hana formula. When it comes kukunyang'anya na kukubora,
ana formula yoyote. Yeye uchukua kila kitu. But our God works in a way that we cannot understand. Out of the 100%, anasema, give me only 10%. And the 90% belongs unto you. Kuna ufunuo ambao nataka niweze kuleta kwetu. Ni hatari sana kukuwa na 100% ambayo haina baraka za Mungu. Na ni chambo la baraka kuwa na 90% ambayo iko na baraka za Mungu. What am I trying to say? Mungu anapokubariki na 100% na unatoa 10%, hiyo 90% inalindwa na Mungu. God cannot allow nzike ziingilie the 90%. God cannot allow even diseases kuingilia the 90%. Kwa sababu anapoangalia the 10%, 10% inakuwa kama security ya 90%. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So God is calling on us to give him the best. Not being familiar to him. Familiarity is a very bad disease. That people were so much used to the things of God, then eventually we miss the blessings of God. We miss even that encounter with our Maker because of familiarity. We are so much used to the things of God until at some point we compromise even in our givings. We compromise in terms of supporting the work of God. And eventually we miss our blessings. We miss our opportunities of even elevation in the kingdom realm. But I came today to remind all of us as precious people of God that the Lord we are serving, he is looking for people who can give him the best. If you desire to receive the best from God, you need also to give him the best. It is a two-way traffic. You give him the best and you will receive the best from him. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, watu wa Mungu. Mambo ya familiarity ni mbaya sana. Tell your neighbor, mambo ya mazoea ni mbaya sana. Can you tell your neighbor? Can you tell him the second time? Don't allow people kukuzoea. Kuna mahali apucha man alikuwa amenizoea sana. Every time he sees me coming, anasema mkata kuota uweke kando. Aliniweka kwa level ya kuota. Sasa mtu wake wa mkono akinionea kwa umbali, anasema ya kwamba kata kuota weka kando. Alikuwa amenizoea na ameniweka kwa level ya kuota. Unajua kuna watu wamezoewa, hata ukienda kwa kipanda cha mboka wanasema mkatie sukuma ya 20 kwa sababu umewekwa kwa level ya kuzoewa katika level ambayo ni ya kukatiwa sukuma ya 20. Familiarity is a very bad disease. Jamaa alikuwa amenizoea. Every time he sees me, anaona quota. Kuna watu wanaweza kukuweka kwa kiwango fulani anapokuona. Hata anajua kila ambacho naenda kuongea. Mazoea. Wakati mwingine nikachichocha kama mtoto mfalme. Katika hali ya kunizoea, nikaingia pale with a lot of courage and boldness. Nikamwambia kata maini kilo tatu. Na ananiuliza utamaliza. So I was wondering now, is that your business? Ilikasirika. Bwana sifiwe. Now from that time mazoea yaliisha. Akiniona alikuwa ananiona kwa level nyingine. Bwana sifiwe sana. So mazoea ni kitu ambacho ni mbaya sana. Praise the Lord. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Giving God the best. God deserves to receive the best. Hata wakati ambapo mtumishi wa Mungu, wakati tulienda kuchumbiana, tukitafuta, tukiomba, we selected the best. So the same God I am preaching about today, he also deserves
the best. And that is why the man of God has read from the book of Genesis 4, verse 1 to 6. We are being reminded of the story of Cain and Abel. Cain and Abel. The Bible says Eve joyfully gave birth to Cain. Then later he gave birth to Abel. Abel was the younger brother to Cain. So Abel grew up and became a shepherd, while Cain decided to be a farmer. Bwana Yesu asifiwe sana. The name Cain, it means possession. Cain ndiye alikuwa mtoto wa kwanza wa Adam and Eve. Then eventually Abel akapatikana. And the Bible says they came, all of them, in the presence of God, the way we have gathered today. And when the time of offering came, our watu strategically wakacha kwa madhabahu kwa kumtolea Mungu. Remember, Cain was a farmer and Abel was a shepherd. These people were blessed in equal measures. Cain alibarikiwa na Mungu. Abel alibarikiwa na Mungu. Because the Lord we are serving is not a respecter of persons. Mungu anaweza inua mtu yeyote. Mungu anaweza bariki mtu yeyote. He is not a respecter of persons. So Cain akabarikiwa. Abel akabarikiwa. So when they were in the presence of God, wakati wa kumtolea Mungu ukafika, the Bible says Cain, out of his farming, akaleta sadaka yake kwa madhabahu. But it never pleased God. It never pleased God. Because out of what God had given unto him, yeye alichukua yale mapaki, things that were very much unworthy before his maker, akaleta kwa madhabahu ya Bwana. And something that I want us to remember, precious people, altar, it is a holy place. This is a place of impartation. Tunapoleta madhabahu yetu kwa madhabahu na sadaka, because it is a place of impartation, we expect to be blessed. Bwana asifiwe sana. So Cain akaleta sadaka yake kwa madhabahu, but it never pleased God. Never pleased God. Abel, the child of God, akachua kwamba vitu hivi vyote ni vya Mungu. Mali niliyo nayo yote ni ya Mungu. Na hata mifuka ambaye niko nayo yote ni ya Mungu. And because of that revelation, Abel akaleta kondoo aliyokuwa amenona kama sadaka kwa madhabahu ya Bwana. Na Mungu akawa touched with the offering that was brought by Abel on the altar. And at the end of the day, Mungu akabariki Abel. Bwana asifiwe sana. Mungu akambariki Abel. When I was going through this word of God, the Spirit of God reminded me that not every offering that we bring on the altar can be accepted by our God. Not every offering that we bring on this altar can be accepted by our God. Cain was a child of God. Akaleta offering, but it was not accepted before the presence of God because of hypocrisy. But Abel, a child of God, he was genuine in his giving. Na wakati ambapo analeta matoleo na sadaka kwa madhabahu ya Bwana, aliweza kubarikiwa. Jina la Baba litukuzwe sana. I came to talk to some people here. Najua Mungu ametubariki na ametuinua. The time has come for us to change our notion. The time has come for us to change our attitude. Let us learn to give God the best. Let us learn to support the work of God fully. Because in return, our Maker will bless us. In return, our Maker will expand our territories, even financially. Because He's a rich God.
Bwana asifiwe sana. Mimi wanashangaa, a child of God languishing in poverty. It is a very bad spirit. Because the Lord we are serving is a rich God. Therefore, we as children of God, we as the remnants of God, we need also to be rich. There is no way you can be serving God, supporting the work of God, and eventually you continue to languish in poverty. Those are not the plans of God. The plans of God is to prosper us, is to make us great. The plans of God is to make us the head and not the tail. In the mighty name of Jesus. The point here is just to understand the word of God. Abel understood the word of God. Abel, he knew the power that was in the word of God. That is why he gave something that was pleasing before the presence of God. And eventually, Mungu mwenye baraka zote aliweza kumbariki. You are not an exception. The Lord we are serving, he is full of compassion. He is a merciful God. Unaweza angalia maisha yako, fanya some bit of evaluation. You can still make a U-turn and come back to him. Na uambie Mungu ninahitaji ufunuo. Na uambie Mungu nisamehe mahali ambapo nimecompromise. Even in terms of giving my offering on your altar. Our God is a faithful God. He will forgive us. He will have mercy upon us. And at the end of the day, ninajua kwamba atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Abel alichua ufunuo. And that is why in Hosea 4:6, the Bible says, my people perish due to lack of knowledge. I think Cain lacked the knowledge of God. He never understood the word of God. And that is why he messed up wakati ambapo alikuwa analeta matoleo yao kwa madhabahu ya Bwana. Ninaomba Mungu wa amani awape ufunuo ya kwamba tunapoleta sadaka zetu kwa madhabahu, tulete sadaka ambazo zitagusa moyo wa Bwana. Tulete sadaka ambazo zitafungua mbingu na anga ili tukaweze kubarikiwa. Jina la Baba litukuzwe sana. Something that I want all of us to understand, we are all entitled to the blessings of God. We just need to change our notion na tufanye kile ambacho kinahitajika machoni mwa Bwana. Na Mungu mwenye baraka zote atatubariki. Jina la Baba litukuzwe sana. Praise the Lord, precious people of God. Giving, it is a source of God's blessings. When you give unto your maker, expect also to receive blessings. Because God is the source of everything. He is the source of all our provisions. He's the source of all blessings. Any moment we give unto him, in return, Jehovah God will also bless you in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Want us to look at some points. Tunapendelea na najua kwamba Mungu atatubariki. Want us to look at some points. What is needed in our giving? What is needed in our giving? When we give as precious people of God, kuna vitu ambavyo Mungu anatuagiza. Kuna vitu ambavyo Mungu anatukumbusha. Ya kwamba tunapomtolea baka tuweze kuzingatia mambo haya. What is needed in our giving? Point number one is obedience. We need to be obedient when it comes to giving the best unto our God. Cain was not obedient, but Abel was obedient. Na katika hali ya Abel kuwa obedient, aliona baraka za Bwana. Lakini kwa sababu ya Cain kuwa disobedient in terms of giving to his maker, aliweza kukutana na lahana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chambo lingine ambalo ningependa tuweze kulifahamu, even as we give unto our maker, it is a positive attitude. We need to have that positive attitude. Abel alikuwa na positive attitude, but Cain alikuwa na negative attitude. That is why Abel with his positive attitude akabarikiwa na Mungu. Lakini Cain, because of having that negative attitude, akuona baraka za Bwana.
For your preference, God is calling upon us, even through his word and even the revelation that we are receiving today, that as we give unto him, we need to have that positive attitude and our lives shall never be the same. Another point ambayo Mungu ana hitachi tuweze kufanya when it comes to giving unto him, it is generosity. Generosity. God is looking for a heart that is generous. Watu ambao wako na moyo wa kujitolea. Watu ambao wako na moyo wa kusimama na kazi ya Bwana. Jina la Baba litukuzwe sana. And this one reminds me of the church in Macedonia. The church in Macedonia. The level of poverty. The level of poverty in the church of Macedonia, it was so high. The level of poverty in the church of Macedonia, it was so high. But that one could not deter the church in Macedonia to give unto God. Mungu anasema wale watu walichinyima, they sacrificed. They kept on supporting the work of God. They kept on giving unto their maker. And their financial status never remained the same. So in spite of their poverty, in spite of what they could go through, the Bible says that one could not deter them from giving unto their maker. They were persistent, consistent in giving unto their maker. Na Mungu aliweza kuwabariki sana. Nataka mtumishi utusomee 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 3. I want us to look at something briefly on the Macedonian church. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 3. Second Corinthians chapter 8 verse 1 to 3, it says, "And now, brothers and sisters, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. In the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. For I testify that they gave as much as they were able and even beyond their ability, entirely on their own." Amen. Bwana sifiwe. Yeah, the Macedonian church, the level of poverty ilikuwa juu sana. But the grace of God was so sufficient in that church. Hata katika hali ya kuwa katika poverty, that one could not hinder them from giving unto their maker. They kept on giving. And I can even attest today that we cannot compare the church of the Macedonian with the church of Donholm. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. We are blessed. We are blessed. Can you tell your neighbor, "I am blessed"? Bwana asifiwe. The only problem, watu wengine wamebarikiwa lakini hawacha waifahamu ya kwamba wamebarikiwa. That is the only problem. But I want you to understand today that you are a blessed child of God. Unajua niliuliza mtu baraka ni nini? Ile majibu nilipata ilikuwa ya kushangaza sana. Niliuliza tu very simple question, baraka ni nini? Ile majibu nilipata, wapendwa, ilikuwa ya ajabu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Wacha niwapatie ufunuo. Baraka, when you wake up in the morning and you can afford to have a cup of tea, at lunchtime you can afford to have lunch, in the evening you can afford to have dinner, na uko na uhai na uko na uzima, hiyo ni baraka tosha. Bwana sifiwe. Hiyo ni baraka tosha. Bwana sifiwe. Hiyo ni baraka tosha. Sisi ni wana wa Mungu na tumebarikiwa, because the Lord we are serving is a rich God. Therefore sisi kama watoto wake, we are also rich.
Wezi pata mtoto wa the former governor of Kakamega or Baranya. Baking in the streets. Mbehu, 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 mbehu. You know, it's not adding up. It is not adding up. Bwana asifiwe sana. As children of God, struggling should not be part of our portion. As children of God, poverty should not be part of our portion. You are entitled to the blessings of God. But there are just a few things that we need to fix in our lives. Ili tuweze kupokea baraka hizi. And that is why today I have come with some bit of revelation. Basing on the word of God. Ili tuweze kujua njia za kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. We are all blessed. Hata ukitembea, tembea with your shoulders on high, keeping in mind that you are blessed, keeping in mind that you are a child of God. Unaweza kosa leo, lakini hiyo imaanishi ya kwamba milele utakosa. Our God is a God of again, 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 and again. You can miss today, but tomorrow he will provide for you. You know, God works in a way that you cannot understand. Kama yeye analisha ndeke wa angani ambao hawafanyi kazi. He cannot fail to feed you. He can't. Kuna watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaitwa Elijah. God could command even ravens. Inapelekea tu Elijah mkate na nyama. And this man of God could just rejoice akifanya kazi ya Bwana. That same God can still supply for you. I don't know what you desire from him. I don't know your prayer point even today. But I came to encourage you that God that we are serving is the source of all our blessings. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. He is the source of all our blessings. Najua in June, we are trusting God. Hii mlima ambayo imekuwa ya deni. Me, I am very much optimistic. Ya kwamba Mungu aliyeanzisha kazi nzuri katika kanisa la Donholm. That is in Philippians 1:6. Philippians 1:6. The Bible says that the Lord who has begun the good work, he will have to accomplish. The good work that was started in Donholm. This one, let me speak as I stand here, a place of invitation authoritatively, that the work that the Lord has started in Donholm, he will have to accomplish in the mighty name of Jesus. He is going to accomplish in the name of Jesus. I call on heavens to open and release resources. We are commanding heavens to open and release resources, because you have been reminded in Haggai that silver and gold belongs unto our maker, and even the church of Donholm belongs unto our maker. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anaweza kasirika na atume tu mtu hapa. Wanaitwanga test ni help us. Na aseme ni nini ilisalia. Na anamaliza mpaka tuna cancel hata hiyo mambo ambayo tumepanga June. That is how God works. Ni mnacheza na Mungu. That is how God works. Msicheze na God, acha niongee kishengi ndio mnipate vizuri. Musicheze na God. Vitu vyote ni vya God. Na mambo ya God hatuwezielewa. Bwana asifiwe sana. Mambo ya God hatuwezielewa. Najua sisi ni mboke ya Christ. Lakini mambo ya God hatuwezielewa. Bwana asifiwe sana. Huyu God. Will you go? Usicheze na yeye. Tumelia vya kutosha. Tumengangana vya kutosha. Mimi natangaza will you go? Ashuke tumalize hii deni katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana vitu vyote ni vya God. Wewe ni wa God. Resources zote ni za God. Watoto wako ni wa God. Kila kitu ni chake, pesa zote ni zake.
What he has started in Donholm, he is going to accomplish. Kwa sababu ya uaminifu wake. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wanaamini kwamba God anatenda mambo maajabu hapa? Hallelujah. Hallelujah. Yeah, he works in a way that we cannot understand. Even the angels in heaven, they don't understand on how God operates. Na kitaka kufanya jambo, aendi kuconsult. Yeye anafanyanga jambo tu kwa sababu hiyo ndio nature yake. Bwana asifiwe sana. Labda chama ya wamama wanaendanga wana consult. Tumunulia fridge ama tumunulia nini. Lakini God a consult. Akitaka kufungua milango ya baraka, yeye anafanya tu kwa sababu hiyo ndio nature yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Eh, nataka nionge kishengi ndio hii maneno ingie sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yeah, we have God in heaven, who is the King of kings, the Lord of lords. When you fail, God never fails. He never fails. His promises are yes, amen, forevermore. What he says he shall do, he will do it. It doesn't matter how long it will take. It doesn't matter how long it will take. But kila ambacho amesema atafanya, baka lazima aweze kufanya. That is the nature with our maker. Bwana asifiwe sana. Najua tumetoka mbali sana. Mimi napoona ile kazi tumefanya hapa tumetoka mbali sana. Na Mungu hawezi kututoa mbali alafu tufike tu karibu kuvuka kuvuka ile the cross line. Na Mungu atuache hapo. Hawezi kutufanya hivyo. We are crossing over with power and with victory in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. And I'm praying that come June, watu wakasirike. Wanasema kwamba tumechoka. Mungu awafungulie your financial status. Milango za financial zifunguke. Zifunguke katika jina la Yesu. Come in June. Tunataka tuambie clerk, relax. Relax. Kuna miujiza Mungu anaenda kutenda. Reach out to your friends. Reach out to other churches. Waambie kwamba come and stand in solidarity with us. Ili tumalize huyu mnyama ambaye anaitwa ni deni. Huyu ni mnyama mbaya sana. Ambie jirani deni ni mnyama mbaya sana. Unajua ukiwa na deni unakuwa kama slave. Umekuwa na deni ya mtu. Ukimwonea umbali, kama cha kuona, unachukua kona. Unakuwa kama slave. Bwana asifiwe sana. Ukiona deni ya mtu, every time anakupikia nangos, unafikiri ni deni anataka kuuliza. So wewe unarecheck tu kuchukua phone yake, kwa maana unaona kwamba ni deni anataka kuuliza. Deni ni mnyama mbaya sana. Lakini leo tunatangaza. Mungu ambaye alichua Donholm hata kabla sisi tuzaliwe. Hii deni tunamaliza by force and by fire. Amen. By force and by fire. Amen. By force and by fire. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Our God is a faithful God. He maketh a way even where there seems to be no way. His ways are not our ways. Let's continue focusing unto him. Yeye ni Mungu wa ajabu. Ataendelea kututenda mema. I want us to look at the importance of giving. Importance of giving. Importance of giving. Importance of giving. Point number one, giving brings more blessings. Giving brings more blessings. Tumisho Mungu, can you read Luke 6:38? Luke 6:38. Luke chapter 6 verse 38. It says, give and it will be given to you. Mm-hmm. A good measure, pressed down, shaken together, and running over
mm-hmm. will be poured into your laps. Mm-hmm. For with the measure you use, it mm-hmm. will be measured to you. Mm-hmm. Amen. Give, and it shall be given unto you. The same measure we use in terms of giving unto our God, God will also use the same measure. So good people, giving brings more blessings. Point number two, giving, it is a way of honoring God's word. When we give, it is a way of honoring God's word. Remember when I was starting my sermon, I said that giving, it is a kingdom principle. It's a biblical principle. So when we give, it is a way of fulfilling what the Lord has promised us to do. So giving, it's a way of honoring God's word. Point number three, giving breaks the curse of poverty. Giving breaks the curse of poverty. Mtumishi wa Mungu, Malachi 3:10. Malachi 3:10 says, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. Hmm. I love the sentiments of Malachi. That test me and see. Kama sitafungua mbingu na madirisha mbingu na niwachilia baraka ambazo zita overflow in your families and in your lives mpaka mshindwe even on how you will handle them. These are the powerful words of God from the book of Malachi. So giving breaks the curse of poverty. Bwana sifiwe. Giving also brings healing. Giving also brings healing. Wapendwa katika ulimwengu wa kiroho kuna magonjwa mengine haihitaji tu kuwekewa mkono kimaombi. Sometimes when you just come with a seed, establish a covenant with your maker on this altar na uweze kuwa na imani, uponyaji utapatikana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Giving also increases productivity. A church that gives, they will always experience increase in productivity. So when we give, there will be always increase in productivity. Things that causes people not to give. And us also to look at some point that makes people not to give. You know that people naturally, hata wakiuja kanisa, naturally, awezi toa. Hata wakati wa kutoa anachipanga shughuli anaenda msalani. Hata haja ichapatikana lakini wakati tu huyu ni shetani. Hataki uweze kubarikiwa. Wakati wa kutoa anafanya nini? Anachipa nini? Anachipa shughuli. Anaenda msalani. Na si eti amepata haja. Shetani. Tell your neighbor shetani ashindwe. Bwana asifiwe sana. You know the devil is a liar. Mtu anajipanga tu shughuli bwana. Mahali hata ambapo shughuli hakuna, ana create shughuli mahali shughuli hakuna. Noma sana. Noma sana. Yaani una create shughuli mahali shughuli hakuna. Kwa sababu ni wakati wa kutoa na ni wakati wa blessing. Can you look at your neighbor the second time mwambie shetani ashindwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hata wengine wanahesabia wakiwa msalani, anahesabu ndio anapatia God akiwa msalani. By the way, this is a real story. Kuna jamaa alijipa shughuli wakati wa kutoa. Akaenda kuhesabia msalani. Unfortunately, tell your neighbor unfortunately. Bwana sifiwe. Wallet ikaanguka ndani ya choo. Jamaa kaingia kanisani anapata watu wako kwa maombi wametoa sasa ni wakati wa benediction. Unajua pastor now is unleashing blessings upon God's people. Watu wako kwa maombi hata wengine wanaongea kwa ndimi.
Jamala haka create tu ndimi from nowhere. Hati lazima mpaka ipomolewe. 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 Pastor anaambia watu ngocheni kwanza. Unajua kuna ndimi hapa. Atupati ufunuo. Lakini jamaa anaendelea tu lazima mpaka ipomolewe. Kumbe ni choo mahali aliangusha wallet. Anasema lazima mpaka ipomolewe. Whether they like it or not, lazima mpaka ipomolewe. Nani atapomoa choo ya wenyewe ambayo ni permanent? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu. Our God is fair. Our God is fair. Bahati mbaya haikupomolewa. Haikupomolewa. Just imagine wewe unaenda kupomoa choo kama hiyo. It is not adding up. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Some of the things that makes people not to give. One is comparison. The spirit of comparison. Comparison. Kuna kaslokan, nafikiri mmewahi kusikia. Ya kwamba wale ambao wako navyo watoe. Sijui kama mmewahi sikia kaslokan kama hiyo. Comparison is a very bad spirit. It is not all about wale walivyo navyo. Watu wanakuwa tu convicted by the Holy Spirit na kwa sababu ya neno anajua nikitoa nitabarikiwa. Na ndio maana katika hali ya kujitolea anatoa na anaweza kubarikiwa. It is not all about wale walivyo navyo watoe. I command that spirit of comparison to die in Jesus' name. I command the spirit of comparison to die in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. It is all about conviction. Mtu anapata neno na anakuwa convicted. Na anasema kwa sababu nimeambiwa hiyo ndio njia ya kubarikiwa. I will test my God and see. Vile tumefahamishwa katika Malakai. Na anapotoa anabarikiwa. Wapendwa. Wapendwa, tuko katika msimu wa kungangania baraka za Mungu. Tuko katika msimu wa kungangania baraka za Mungu. I want to thank God because of what the Lord is doing in Donholm. He has raised a platform. Ni kwa sababu ya kumalizia deni. Hiyo platform Mungu ameileta with a reason so that we may tap our blessings from that platform. Ameileta with a reason so that we may tap our blessings from that platform. Bwana Yesu asifiwe sana. Another point, some of the things that makes people not to give is stinginess. Can you tell your neighbor stinginess? Sijui kwa luka yenu stingy, being kuwa stingy, I don't know. Pastor stingy. Kukuwa na uchoyo. Kuna tu watu wako stingy hata kuchachachi. Hata wakitoa sadaka, yani chamaa kwa tu stingy. Stingy anakuangalia anga tu hivi. Yani watu wako na kresi nyingine hata mimi nashanganga. Chamaa kwa tu stingy na Mungu ndiye amempea. Na anakuwa tu stingy. Mchoyo tu. Bwana sifiwe. Hata akitaka kuhesabu, nini anahesabia kwa mfuko. Yani people are very stingy. Na sijui Chris ingia na anapata wapi. Akitaka kuguza noti ya 50 na natuanga tu hiyo 50. Sijui Chris, I don't know hiyo ni Chris ya Mungu. Sijui ni Chris, I don't know. I can't tell. People are stingy. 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 Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. And that is how we are missing our blessings. Let us be generous. The church in Macedonia, it was a church that was languishing in poverty. But even their status could not deter them from giving to God. Just imagine a church that is languishing in poverty. Lakini waliendelea kumtolea Bwana. The people ambao Mungu amewabariki, but they're stingy. Na wengine wanalianga kuanzia tarehe moja mpaka 31st. Hata ukimpigia simu badala ya kuambie akusalamie. Have you, I don't know if you have ever come across such a people. Unapigia tu mtu simu anasema mbeko shendo. Bwana asifiwe sana. Hata ya kusalamia. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alikuwa nikienda kumtembelea. Sahila natoka. Anasema unaniwaja tu hivyo. Na mimi ndo ninakuacha bila nilikupata.
Bwana asifiwe sana. Unaweza translate kwa Kiluya? Hadi unaniacha tu hivyo. Mimi ninakuacha vile nilikupata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The spirit ya kuwa stingy. It is a very bad spirit. Mungu atusaidie tuwe generous. And our financial status will never be the same in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Another thing that makes people not to give, when you fail to acknowledge what the Lord has done for you. Anyone who cannot acknowledge what the Lord has done for him, when it comes to giving, inakuwa ni shida. Umbali tumefika imekarimu mkono wa Bwana. Hata kuwa katika uweponi mwa Bwana siku ya leo, najua imekarimu mkono wa Bwana. Another thing that makes people not to give, spirit of ignorance. Cain alikuwa na spirit ya kuwa ignorant. And eventually, the curse that came from God befell him just because of being ignorant. Another thing that makes people not to give is lack of faith. Mtu ambaye ana imani, anaonanga kwamba nikitoa hii inaenda na hii itaenda na maji. Yani ana imani ya kwamba akitoa anasabariki, anasabarikiwa. By the way, kile kiendacho kwa Mungu huwa kinaruti na baraka tele tele. Sio kile, sio kama ile msemo tunasikianga, ile msemo anasema kwa Kiswahili, kiendacho kwa mkanga kifanye nini? Hiyo sio mambo na Mungu. Kiendacho kwa Mungu kinarudi na baraka tele tele, wapendwa. Baraka tele tele. So mtu ambaye ana imani sometimes kutoa anaonanga kwamba akitoa it is like a waste. My friend, there is nothing ambao unatoa katika nyumba ya Baba that can go a waste. It can never work in that way. When you give to God, expect to receive blessings. Expect to receive blessings in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. As we wind up, I want us to look at consequences of not giving, or rather repercussions of not giving. Consequences of not giving. One, poverty will overrun our lives. Wakati tunafail kumtolea Bwana, sometimes tunakaa katika shida, tunakaa katika mambo mazito, and we are like God has forsaken us. It is, we are like God has abandoned us. But brethren, we need to discover this secret ya kwamba tunapokosa kumtolea Bwana, poverty will overrun our lives. When we also fail to give to God, also repercussions. There is a broken relationship with God. There is also broken relationship with God. As we all understand, giving, it is a biblical principle. So any moment we fail to give unto God, it is like we have broken our relationship with God. When we fail also to give, there are also consequences in terms of sickness and attacks. There is also that lack of divine security. Any moment that we fail to give to God, there is that scenario of experiencing lack of divine security. Bwana asifiwe sana. Ninaomba Mungu amani atubariki sana. Let's always give cheerfully. God loves a cheerful giver. Give the best. When given an opportunity even to preach on this altar, give the best. When given an opportunity even to become as a leader of the church, give the best. Bwana asifiwe sana. When called upon to be an usher of any church starting from here, give the best. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unapoitwa kuwa kama mwinjilisti, when given an opportunity to unleash the word of God, give the best. Hata wale wadada ambao mmeolewa, mali mmeolewa kwa yale maboma, always give the best. Tasikia tu mama mkuu anasema, "Hey, hii kijana yangu alileta msichana hapa ambaye ni msichana anamaanisha na kujua kwamba ninaolewa." Give the best. Hapana tembea kwa boma kama mistaken identity. Bako anashangaa mama, familia inashangaa, nao surely kijana yangu kulienda namna gani? Give the best. Ukitembea let them feel you. Let them feel you. Bwana asifiwe sana. Waseme kuna baraka ambayo ililetwa katika boma. Give the best. Choir, when you are given an opportunity to sing, give the best. Kama wewe ni conductor wa choir, give the best. Kama ni kupika hivi vyombo, give the best. Bwana asifiwe. Strive to give the best. Na Mungu atakubariki sana. Let's all rise up in Jesus' name.
Hallelujah. Asante Bwana. Father, we bless you. We give you glory this wonderful morning. Oh, yes, Lord. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Father, we bless you. Father, we bless you. Father, we bless you. I want to pray for some people here. The Spirit of the Lord is just convicting me to pray for some people here. Nataka tutumia kama dakika tatu. Niombe watu. Na najua kwamba Mungu atatubariki. Nataka tuinue mikono zetu juu na tufunge macho. I know that people here, they have that desire of supporting the work of God. They have the desire. They have that burning desire to support the work of God. Lakini hali ya kimapato imekuwa changamoto. Hali ya resources imekuwa changamoto. But I want to pray for you today. Sababu Mungu wetu anaweza. Maybe you are there. You have the desire to support the work of God fully. But katika hali ya resource, umekuwa na changamoto. Kazi imekuwa ni changamoto. And you are feeling that we can pray together with you today. Can you kindly please run unto this altar? I want to pray for you in the name of Jesus. Na watu wako na moyo wa kusimama na kazi ya Bwana. Wako na moyo wa kusupport kazi ya Bwana. Lakini katika hali ya mapato, wamekuwa na changamoto. Wengine wanatafuta kazi, imekuwa ni mlima. I want to pray for you today. Just step on this altar. This is a place of invitation. Worship team, can you give us a worship song? As the people of God comes on this altar, I want to pray for them in the name of Jesus. Yes, Lord. Pastors, can you come? You assist me. Pastors, just speak a word of a blessing. Pastor, speak a word of blessing. Yes, Lord. Yes, Lord. You are trusting God for a job. Just come, just come. You are struggling. Things are not working in your life. You have gone to school. You have gone to colleges. But things seem not to be working. Just come in front. I want to pray for you by faith. In Jesus' name, we have God in heaven. Run away, son of Boyote. Let's come. Yote kwa Yesu. Yote kwako, e Mwokozi, natoa sasa. I surrender. Surrender. Jesus is here. His presence is here today. In the name of Jesus. He is able. He maketh a way. Even where there seems to be no way. In the name of Jesus. Lord, remember you. Mungu akukumbuke sana katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke. May the Lord open your doors. In the name of Jesus. Asante Bwana. Thank you. Lord, remember you. May the Lord remember you. In the name of Jesus. I surrender. May the Lord remember you. Mungu akukumbuke. Lord, remember you. Mungu akukumbuke. In the name of Jesus. Thank you.
Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jehovah, these are your people. Jehovah, these are your precious people. They have humbled themselves on this altar. With the powers and authority bestowed upon me, I want to unleash blessings upon them. God, I want to unleash blessings upon them. Those who are struggling, I declare today that their struggling is over. Those who have been languishing in poverty, I declare today that the spirit of poverty is over. The spirit of poverty is over. Those who have been trusting you, God, for jobs, I command heavens to open. I command heavens to open. I command heavens to open and release blessings upon each and every one of them. In the name of Jesus. Jehovah, neno lako linasema sisi ni wabarikiwa. Tutabarikiwa katika mji wa Nairobi. Tutabarikiwa tukienda mashambani. I want to nullify every spirit of curses. People who are never employed. People who really struggled in their lives. Bwana, wanainuka kinyume na wapendwa hawa. Ninasambaratisha hizo nguvu. Ninasambaratisha hizo nguvu. Kila laana za ukoo. Kila laana za mashangazi. Kila laana za wachomba. Kila laana za mababu zetu. Rekotolobo shantaya. Kila laana za nyanya zetu. I break it. I break it. I break it. I break it. By fire. By fire. I break it. I break it. In the name of Jesus. Hamutateseka Nairobi hii. Hamutateseka Nairobi hii. Pokea kilicho chako. Pokea kilicho chako. Pokea kazi yako. Pokea promotion yako. Pokea kazi yako. Pokea. Pokea. By force, by fire, I release it now. I release your job. I release your job. The spirit of the enemy, which I checked your destiny, the devil that has I checked your future and your blessings, we release fire now. We release fire now. We release fire now. In the name of Jesus. You are the head and not the tail. Mungu awabariki. May your story change. As you come out from this altar, may your story change. May your story change. Receive your job. Pokea kazi yako. Pokea mujiza wako. Pokea. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. Watu ambao wakupata kazi katika generation ambao ulizaliwa ndani, wale waliotamka maneno negatively, ni kwa sababu yenu. Hata wakati mlikuja katika mji wa Nairobi, we are reversing. We are reversing now. We are reversing now. We are reversing now. We are reversing now. Back to the sender. Back to the sender. Every spirit of poverty, I command you to die. Every spirit of poverty, I command you to die. Spirit of struggling, I command you to die. Spirit of struggling, I command you to die. Receive your blessing. Receive your miracle. In the name of Jesus. Kanisa la Donholm libarikiwe. Viongozi wabarikiwe. Wachungaji wabarikiwe. Kazi ambayo iko mbele yetu ni kwa sababu ya funds drive. Lord, I declare victory. Lord, we are commanding resources from east, from north, from every corner of this world. We are commanding for resources itakayotusaidia ili tumalize deni hili katika jina la Yesu.
Hatutaendelea baba kukaa katika deni. Hatutaendelea kukaa katika deni. Today we refuse by power and by fire we refuse. Mungu tusaidie come June. May you bless your people. May you bless your people ili tumalizie ili deni. Asante kwa maana Donholm imebarikiwa. Katani kama mtoto wa Donholm imebarikiwa. Kila mshirika amebarikiwa. Wamama wetu wabarikiwe. Wazee wa kanisa ili wabarikiwe. Vijana wa kanisa ili wabarikiwe. Watoto wa kanisa ili wabarikiwe. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na atakuamini. Amen. Let's put our hands together. Celebrate Jesus. Just shake my hand, shake my hand. Let's give a shout of praise to our Maker. Give a shout of praise to our Maker. God bless you. God bless you. Receive your work. Pata kazi yako, pokea. Pokea kazi yako, receive it. Receive your job. Pokea kazi yako, pokea kazi yako, pokea. Pokea kazi yako, pokea. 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 Thank you. Thank you very much, Pastor, for that very powerful word. That we need to give God the best. Giving the best. And everyone else desires to have the best. Praise the name of the Lord. That is a very powerful message. You know, sometimes when we hear about giving, it gives a lot of questions. And some of us want to gamble about giving. And the principle is just one. We give because he gave. Praise the name of the Lord. Amen. God bless you, man of God. So I want us to quickly to respond to that word. Amen. We want to respond to that word. We want to give the best to our God. Hallelujah. And we want to overcome the enemy. Usiende haja kama hakuna tafadhali. We want to overcome the devil. Amen. So quickly, I will welcome Evangelist Saul to come and take us over through the offertory. Then we shall be... Amen. Tutakuwa tunaombea. After this, we will be praying for the youth. Wale wanaenda ku attend youth conference. Tukimaliza kutoa sadaka mtakuja ili mkaweze kuombewa na Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame tuombe kwa ajili ya sadaka. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuinua, ninakubariki, ninakutukusa kwa kuwa wewe ni Mungu. Tasama tumeweza kusikia neno lako na imefika wakati wa kuaputu kupitia kwa matoleo yetu. Tusaidie ewe Bwana kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Uinuliwe na uparikiwe kwa kuwa unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Basi tutaanza. Tanza na Comrocks, Greenfields, na Buruburu. Area leaders. Comrocks, Greenfields, Buruburu. Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Shangilia Yesu ni mwalimu. Yesu ni mwalimu. Yesu ni mwalimu. Yesu ni mwalimu. Pipeline Njenga Kinyata. Pipeline Njenga Kinyata. Shangilia Yesu aokoa. Yesu aokoa. Shangilia Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Shangilia Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Yesu ainua. Shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu anaponya. Shangilia Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Shangilia Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kaundi. Yesu anaweza. Watu wa kaundi umoja. Natasia. Umoja. Natasia. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 anaweza mwana wa Mungu, anaweza, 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 hujatoa kwa homecare yote wageni kuja weka kwa ya Asha hapa wageni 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 anaweza anaweza mwana wa Mungu anaweza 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 mwana wa Mungu anaweza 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 anaweza
Jericho. Abariki. Abariki mwana wa Mungu. Abariki. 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 Abariki mwana wa Mungu. Amen. Wageni wetu wa leo. Wageni wako wapi? Nataka mkuje mkitoa sadaka yenu kisha mtabaki hapa. Wageni ama wameenda? Amen. Just come over. If it's your first time to fellowship with us, just stand up and come. Come with your belongings, please. Just come with your belongings because tutakuwa tunatoka. Tushamaliza ibada. Wale youth wenye wanaenda conference pia wakuje. Our visitors, please hurry up. Again, so many up. Amen. Hawa ndio wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. I will honor them. Watuambie tu majina kwa haraka na tumalize. Praise Jesus. Kwa majina ni William. Sijaokoka so far. Praise God. Praise God once more. Asubuhi ya leo nimeokoka Kristo ni mwokozi wa maisha wangu. Hakika nimebarikiwa mchana wa leo. Majina yangu ni Faith Kisegu. Nitakuwa na shiriki pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe church. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evelyn Nanjala na natoka huko Bungoma. Tutakuwa tukishiriki pamoja na nyinyi. Barikiwe sana. Amen. Praise God. Praise God again. Amen. Kwa majina ni Nicole Muhonja. Nilikuja tu a visiting from Trans Nzoia Mukuyu monthly meeting. Nitakuwa na shiriki na nyinyi for now. Nakaa na my aunt Jacinta na my grandmom Abby. Barikiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lucinde Linet. Mimi ni mgeni hapa lakini mimi si mgeni kwa friends. From Kakamega, Shanyinya monthly meeting, lakini naishi Nairobi, civil servant. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Tiri Amwai. Mimi ni mgeni lakini si mgeni kwa Friends Church. Natoka tulikuwa tunashiriki Kariobangi monthly meeting kabla wazazi waende Kakamega. Kakamega Shidodo monthly meeting. Nafurahi kwa hapa. Asanteni. Asanteni sana kwa kufika. Our brother amesema hajaokoka. Please. Ungependa kuokoka? Saa hii ndio leo. Saa ndio saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie tu Bwana makofi maana ameamua anampatia Yesu maisha yake. Nataka tu muangalie huku. Alafu kanisa tusimame sababu ibada ishaisha. Hao ndio wamebaki alafu tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombee ndugu yetu akaweze kuokoka, si ndio? Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nakuja mbele zako siku ya leo kama mtenda dhambi. Na ninaamua siku ya leo kuokoka na kukufuata wewe Yesu. Nisamehe dhambi zangu ambazo nimetenda kwa kujua na kutojua. Na siku ya leo ninatangaza kwamba wewe ni Bwana katika maisha yangu. Ukatembea na mimi katika jina la Yesu. Amen. Umeokoka katika jina la Yesu. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Hata Biblia inasema kwamba mmoja anapopeana maisha yake kwako Bwana hata malaika binguni wanasherekea. Na siku hii pia sisi tunaungana na mahawa malaika Bwana tukisherekea kwa sababu ya ndugu yetu ambaye amepeana maisha yake kwako. Mungu tunaomba kwamba ukaweze kuwa kiongozi wake kwa kila mahali ambapo anatembea maana wewe ni Mungu. Atakuwa katika kiroho maana wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Jehova, unastahili sifa na utukufu na kazi zote ambazo Bwana unatenda Bwana
ziinuliwe na zipewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo, tumomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Ama kuna mwingine alitaka kuokoka na hajasema? Bwana asifiwe sana. Hii ibada iko 100% blessed. Amen. Kwa hivyo Asha atawaonyesha mahali ambapo mtaenda. Amen. Sawa, mtafuata Asha. Youth, kujeni hapa tuwasort. Mwende mturepresent vizuri kule kwa conference. Bwana asifiwe sana. Kwani youth hii hatuna youth ni hawa tu? Ama kuna mwenye ameshindwa kulipa tumlipie saa hii. Bwana asifiwe sana. I will welcome Wangila, please. Just come and pray for them as they go to the conference. Asante, wacha tuamini tuombe. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mfalme hata kwa sababu ya wakati huu ambao umetupatia katika majini mwetu. Tasama mbele yetu na pia mbele yako, kuna wapendo ambao wanaenda katika kongamano la vijana la mwaka. Baba tunaombea na kuwakabidhi mkononi mwako hata alasiri ya leo. Jehovah, kwamba these are our ambassadors in this church. Na tunawakabidhi mkononi mwako mfalme, kwamba Jehovah utawatangulia katika hiyo kongamano. Wanaenda kukutana na wenzao kutoka sehemu tofauti. Na mfalme tunaomba kwamba amani yako iweze kuwa pamoja nao. Jehovah, hata yale yote ambao wanaenda kushirikiana pamoja nayo Jehovah, tunaomba kwamba roho wa Mungu aweze kuwasunguka na aweze kuinua. Asante kwa sababu nafasi hii ambayo umewapea katika maisha yao. Mfalme, naomba kwamba utawapatia kibali hata kuanzia siku ya leo wanaposafiri, Jehovah, kwamba utakuwa pamoja nao. Tunasimama katika madhabahu haya mfalme, tukikataa nguvu zote za kiza. Any spirit that might be hovering in the air ya kuleta confusion, Baba tunaikataa katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Mfalme, kwamba ukawapatie kibali wanapokuwa katika kongamano hilo. Mfalme, kwamba ukanene na roho zao. Na hata wengine wote kutoka Mombasa, Kericho, Nakuru, kila sehemu yote ambao watakuwa katika mji huo, mfalme, naomba kwamba Mungu uweze kuwa pamoja nao. Even we are remembering the main speaker in that conference, that Father, as he will be exploring the theme, my King of Kings, we are praying for a specific favor from above. And above all, Father, we are praying the Lord, may you give him understanding at this particular hour. We thank you because there is none like you, God. In Jesus' name, we do believe and pray. Amen. Sandy. Come to the close of this service. We postpone it to the next Sunday. And I declare that may the Lord God bless you all. Amen. That may the Lord be your shepherd. As you get out, may you give the best. And may you never be in want. In Jesus' name we pray. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship spirit be with us now and forevermore. Amen. Quaker men, please, 5 minutes. Mubaki kidogo. Musemezana kidogo na kiongozi wetu. Amen. Quaker men. Quaker men. Thank you for fellowshipping with us today. You can always re-watch our services by clicking the playlist section. Don't forget to subscribe and share with friends and family for more spiritual nourishment. Our weekly online programs are Bible study every Tuesday from 8 p.m. to 9 p.m. and marriage classes every Wednesday from 9 p.m. to 10 p.m. You can as well follow us on our social media platforms on Facebook at Friends Church Quakers Donholm, on Instagram at Friends Church Donholm, on Twitter at Friends Church Quakers Donholm, and on TikTok at Friends Church Donholm. We wish you a blessed week ahead.